Ndugu watazamaji, karibuni sana. Karibuni katika darasa. Darasa ambalo tutajifunza habari za muziki. Na muziki huu utagawanyika. Hapa tutajifunza habari za kupiga kinanda. Najua wako watu wengi wametamani kupiga kinanda. Na mara nyingi wameniuliza maswali, tunawezaje kupiga kinanda? Lakini ni rahisi. Na nimeamua kutumia njia rahisi ya kukuelekeza ndugu yangu, rafiki yangu, ili uweze kupiga kinanda kwa wepesi zaidi. Lakini kinanda ni mazoezi. Na ukitaka kupiga kinanda, usikatize njiani. Jifunze hatua kwa hatua. Ukimaliza zoezi moja, fata jingine, zoezi jingine, fata jingine. Unaanza na msingi mpaka utafika sehemu ambayo ni ya juu sana katika habari za kupiga kinanda. Kwa hivyo nikukaribishe katika kupiga kinanda. Na leo nitakupa, tutaanza na zoezi la kwanza la upigaji wa kinanda. Zoezi la kwanza msingi, kwamba tunapoanza kupiga kinanda tunaanza vidole. Wale Waingereza wanaita finger. Lakini sisi tunaanza mazoezi ya vidole, kwamba vidole vikaje kwenye kinanda. Mwili wangu, mikono yangu ikaje kwenye kinanda. Ninawezaje kuanza kupiga? Nikajisikia niko huru lakini napiga kinanda kwa uzuri kabisa. Karibu sana, nizidi kukaribisha tunapoanza mazoezi yetu kwa ajili ya upigaji wa kinanda. Karibu. Okay. Unapoanza lazima kwanza ujue kinanda chetu kimegawanywa sehemu mbili. Hata unapojifunza habari za usomaji wa muziki utagundua hilo, kwamba kimegawanywa katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya juu, sauti za juu na sauti za chini. Sasa kinanda pia kimegawanywa hivyo hivyo. Utakuta ya kwamba lazima utafute kwanza center ni wapi ili uweze kuanza kujifunza kinanda vizuri. Sasa center yetu hapa tunakuta ni katika zile herufi zetu kwenye kinanda, tutakuta na herufi C ambayo ni hapa. Na hii ndio center inayogawanya kinanda upande wa chini na upande wa juu. Kwa hiyo hapa ndio katikati. Lugha wenzetu wanasema center, lakini sisi tunasema katikati hapa. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda juu na kutoka hapa kwenda chini, hapa ndio katikati. Sasa kuanzia hapa, hii ndio tunaita key C. Key C au ufunguo C. Sasa tunaanzia hapa kujifunza hapa. Kwa hiyo hapa tutakapoanza, kwa sababu tunaanza zoezi la kwanza kabisa la kujifunza namna ya kuweka vidole kwenye kinanda, namna ya kuweka mikono yetu kwenye kinanda. Mkono wako ukiuona katikati hapa kuna maungio. Sasa maungio haya pia ni sehemu, yani unaweka mwili wako katika hali ambayo ni ya kawaida kabisa, isiwe yugangamala unabana, hutaweza kupiga vizuri kinanda. Kwa hiyo unakuwa umelainisha. Sasa tunaanzia kwenye center yetu ambayo ni hii. Na nikitoka kwenye center hii kurudi chini huku, nitahesabu button saba ambazo zinaishia hapa, kutokea hapa. Na sasa hii inayofuata ya mwisho ambayo ni ya nane ni kama hii hapa. Kwa hiyo utakuta kwamba hiki hicho tunadili nacho kwa kwenda juu na kwa kushuka chini. Sasa ninaanzia hapa nikiweka mkono wangu wa ambao ni wa sauti za chini, unaanzia hapa. Huwa sauti za juu utaanzia hapa katikati. Kwa hivyo nimepanga vidole vyangu namna hii. Sasa ninaanza, ili ni zoezi la kwanza la vidole. Utakapoanza kupiga unaanza, unaweka moja, mbili, tatu, nne, tano. Unakuta kwamba vidole vyako ni vitano pande mmoja, na upande mmoja ni vitano. Sasa vidole vyote vitano vimegusa button moja moja. Na hapo ndipo unatakiwa sasa uendelee kwa kurudia, rudia mara nyingi. Na unapokadi unavyokandamiza na kwenda, na kadri mikono inavyozoea, vidole vinavyozoea, ndivyo unavyoongeza spidi. Unaongeza spidi. Kwa hiyo tunaanza, kwa mfano, hatua ya kwanza kabisa tutaanza hivi. Thank you.
utaenda unarudia rudia, na kadri unavyorudia vidole vinaenda vinazoea. Vinapozoea, basi ule wepesi unaanza kuonekana sasa kwenye mikono yako. Wepesi unaonekana, unazoea. Utakapoanza mwanzo utajisikia maumivu kidogo kwenye vidole vyako, maungio ya vidole. Kuna maumivu wakati fulani unasikia kama vile vidole vinabana, lakini usiache. Endelea mpaka vitakapozoea zaidi. Kwa kadri utakavyokuwa unaenda unaongeza speed kidogo. Kwa mfano sasa hivi nataka kwamba umezoea, unaongeza speed kidogo, unaenda. Sasa umezoea, unaanza kuongeza kidogo na unarudia mara nyingi. Kwa hivyo Mungu akubariki. Jitahidi, endelea kufanya mazoezi, na kadri utakavyorudia, basi najua mambo yatakuwa sawa. Basi rafiki yangu, ninajua umenielewa na umeona jinsi ambavyo hatua ya kwanza ilivyo. Unaweza kuiona kama ni nyepesi sana, lakini hatua hii ndiyo ngumu kuliko zote. Maana hapa ndipo utaweka mazoea ya vidole vyako kwenye kinanda, na hatimaye sasa itakufanya uone kwamba umeweza kwenda mbele au unabaki pale pale ukiendelea kujifunza. Kwa hiyo hii ni hatua ya muhimu sana ya kwanza. Endelea kufuatilia, endelea kututafuta kila wakati kwa sehemu inayofuata na sehemu itakayofuata, ili uzidi kujifunza zaidi. Karibu sana.